Mshukiwa wa wizi ameteketezwa moto na wakaazi katika barabara kuu ya Webuye kuelekea Kitale. Wakaazi wenye ghadhabu wamemteketeza mshukiwa hadi kufa baada ya kufumaniwa na ng'ombe anayedaiwa kuibwa usiku wa kuamkia leo. Wakaazi wanasema walichukua hatua hiyo kutokana na ongezeko la visa vya wizi wa mifugo katika eneo hilo. Polisi hata hivyo wameonya wakaazi dhidi ya kuchukua hatua mikononi mwao. Nilipotoka nje wakati wa saa 6 nikakuta ng'ombe hakuna. Nikajaribu kutafuta kwa majirani nikashindikana. Nikakimbia mpaka Webuye kwa slota. Nikaangalia kwa slota hakuna ng'ombe, zilikuwa huko 3 peke yake. Hii haikukuwako. Nikaenda mpaka nyumbani tena. Sasa nilipofika wakati wa saa 12 nikachukua mtoto na pikipiki tukaenda Kamkuyo kwa market. Tulipofika Kamkuyo kwa soko tukakosa ng'ombe, haikukuwa huko. Sasa ndio tulikuwa sasa tunaruti wapi? Webuye tuangalia kwa slota. Sasa tulipofika Misiru tukakuta kijana mwingine na hii ng'ombe yangu. Na nikaipata, hii ni ng'ombe yangu. Wizi wa ng'ombe umetuchosha. Ndio. Kila mahali sisi hatulali kwa sababu ya ng'ombe. Sisi tunalala nje, yani badala ya kulala usiku tunalala nje tunachunga ng'ombe. Sisi tumechoka. Sasa hiyo ng'ombe mwenzake amepatikana hapa, nimeipata, na special ya kwamba ile ng'ombe inatoka Matulo. Na hiyo ng'ombe tumeikamata hapa saizi, na natarajia ya kwamba maskari wakuje hapa wanisaidie juu huyo mtu ameshapikwa.